Hello? Yes, madam. Why is there no fire in Kofiti? I'm going to go to the house. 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 I'm going to go to the mechanic? Sindio. Yani gari ni yako na unajua ku drive? Sindio. Gai. Hii sio na kwa hivyo naweza nipatia ride. Eh naweza kukupa. Naweza ni ride, sindio? Aya. Kwani imejua ni vigumu sana siku hizi kupata atili. Najua nafikiri kazi ni ya maboys pekee. Na madam ulijulia hii mambo wapi? Na umejua acha tena study kwa shida na ulijulia wapi mambo? Ni shule nilienda driving. Shule? Eh. Kwani mpaka driving unaenda shule? Eh, lazima uende shule kwa sababu vitu hizi ndogo ndogo za gari mtu hizi kakufunza, lazima tuende shule. Ah, siwezi. Mori wangu akona gari bwana anaweza nifunza. Mbona waste pesa huko na Aizika kunaona hizi vitu ndogo ndogo za gari. Eh. Mori wako Aizika kwambie atakufunza tu kutumia steering. Oh. Yeah. Na hata mimi nataka kujua hiyo shule bwana iko wapi bwana? Inaitwa Brema Driving School, iko Chukatao next to Kenya Power. Next to Kenya Power? Sasa huko ndo utafunzwa like basic mechanics. Like kaa gari kiwa na little breakdown, utajua kujitengenezea. Gai. Sasa hiyo shule nakwambia, inakufunza more than just driving. More than just driving? Eh, kila kitu wenye unataka about that. Na sasa, na mimi nakaanga busy, sasa ndapata wazi time ya kukuja classes. Ina offer di part-time practicals, like car weekdays, from 4 to 6 jioni, kuna hiyo part-time. Alafu Saturday, from 9 a.m. to 12 p.m. Hey! Oh, going to party time classes. Yes. Sasa kama madam ni hawa wako Brema, hata mimi nakuja Brema. Yes. Mimi nataka ku drive na ku ride. Yeah, Brema Driving School ndio chaguo wewe. Oh. Ah, sasa okay madam, lakini thanks for the information. Karibu sana. Eh, lakini bwana si unipe namba bwana, hata mimi nikuja Brema. Unipe namba. Ikuja Brema Driving School ndipo utapata namba yangu. Kwani huko nitapata namba yako? Utapata, utapewa. Uliza tu mtu yoyote atakupea. Oh. Yeah. Brema. Yeah. Hey, kama madem ni hawa wanakuanga Brema, hata mimi nitakuja. Nasema na mimi nijue ku ride. Sana nataka ku ride. Yeah. Brema ndio chaguo bora. Walai. Yeah. Brema sawa.